Mtazamaji, baada ya viongozi kutoka mlengo wa Azimio kuonekana katika mikutano wakitoa vitisho kwamba wanaweza wakarudi katika maandamano wakijisikia ama mazungumzo yakikosa kwenda jinsi ambavyo wanataka, Ruto ameweza kutuma onyo. Ukitazama breaking news, Ruto now sends a warning to Azimio after they issued a new threat again saying this. Akabla nikujulisha zaidi hapa hivi nipata kujua, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe na usisahau kuweka notification icon ikiwa on. Ripoti zaidi zinazidi kuelezea kwamba some few minutes ago the president of this country Dr. William Samoei Ruto came out to send a warning to Azimio over the threats on the return of demonstrations in the Republic of Kenya. Na sasa ikiangaliwa hasara ambayo maandamano yenyewe yaliweza kuleta, biashara zikufanyika, wakati mwingine tukaona hata express ikiweza kuharibiwa, Ruto ametangaza kwamba hawezi akaitikia maandamano yatokee tena, na kwamba mtu yeyote ambaye ataweza kujitokeza katika maandamano yasiyo ya amani kama yale ambayo yamekuwa kishuhudiwa hataweza kusamehewa, hataweza kukamatwa mara moja, na polisi wamepewa ruhusa ya kufanya lolote liwezekanalo kuhakikisha kwamba mali ya umma haijaweza kuharibiwa. Tafadhali jiunge nasi, bonyeza alama ya subscribe.